Yo, ile time ya kusikiliza info na stories zinazoendelea kurun katika social network na mitandao kibao ni hapa. Presenter wako mwenyeji wako Leo King Leo 17 nazidi kukupa stories zinazoendelea kutrend katika social network. Wiki imekuwa wiki fulani ya mpira zaidi, lakini mpira umekuwa na matokeo mengi zetu kiangalia timu zetu za nyumbani, mambo yakoso mambo. Baada ya Simba kukubali kipigo cha goli 5, Waarabu wanasema Hamza, Simba alipoteza mechi hiyo kwa kufungwa 5 bila. Kikosi cha Simba kimeingia nchini leo. Mambo yamekuwa mengi tofauti. Kumbuke kuna Simba A na Simba B. Simba B bwana, wanabeki wao yule ambaye ni raia wa kigeni ametia breach hivi, ambao watu wengi wanasema sio mchezaji sahihi wala sio mchezaji wa azia kuchezea Simba. Sasa leo baada ya mambo kuwa mengi zaidi, kikosi cha Simba kimeshusha wachezaji wawili wa kigeni. Klabu ya Simba imeshusha wachezaji wawili wa kigeni kutoka Ghana na Togo kwa ajili ya majaribio kwa kuboresha kikosi chao. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo, zimedai wanatarajia kuwa na wachezaji hao kuanzia mazoezi ya leo jioni, na kama mwalimu atarizika nao, basi wataachana na beki wake walomsajili wiki chache zilizopita. Hapa namzungumzia Zana. Kwa hiyo Zana muda wote kama washikaji wakionyesha kiwango kizuri na bidii yake pembeni. Na tukumbuke Simba alimchukua Zana baada ya Shomari Kapombe kuumia, wakiamini atakuwa mtu sahihi, lakini mambo yakatofauti kwake na kaonekana yupo nje ya mfumo wa mwalimu, yupo kwenye kiwango cha chini na uwezo mdogo paka kupendwa Simba B, lakini anaweza kutemu. Lakini kama washikaji walokuja nao wakichemsha tena, mambo yatakuwa yale yale ya Zana mtu wa bridge. Lakini pia Yanga nao walikubali kipigo stand huko, mambo akawasoma nzuri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na Simba wakitaniana, kila mtu anakumbusha machungu mwenzake. Mwenyeji wako presenter wako Leo King Leo 17 nimekupa info hizo zinazotrend katika social network hususan upande wa soka chao.